siapa dia ko kuat dan sekali lagi sasa Mungu yang ni nani amekulinda amekuchunga hakukupa kitu cha rehema zake abudu Mungu mtape Mungu ambaye ndiye jamaa lako amekuletea wazazi wazazi wengine hawako tena amelita watoto wako watoto wengine wamesika wewe ni nani ili sikuabudu Mungu wewe ni nani nukose neno la kumwambia tu Mungu asante oh Yesu Baba tunafika mbele zako mchana wa leo suko mbele zako wewe mchana wa leo tunakuja kukushukuru kwa matendo makubwa na maajabu ambayo umeyatenda ambayo wewe hauyatenda kwa mwingine ambaye angeyatenda shama tunasema asante kwa ulinzi Baba tunasema asante kwa uchungaji Jehova nani mwingine kama na wewe atakaye nani atakayefanana kama na wewe Elohim hayupo na hatakuwa ipo Baba tunashukuru kwa yote ambayo umetenda Baba hakuna kama na wewe ishi mbele kwa mwanzo ishi mbele kwa mwanzo cha Mungu